with a budget of 300 shillings. And I mean 300 shillings. Leo nimeenda nikatembea pahali kunaitwa Museum of Kenya. Kuna kitu funny about we Kenyans kuwa mzungu anatokaga America, mwingine anatoka all the way from Asia, wa China wanatukuja mpaka Kenya kuja kujua mambo yetu, na sisi wenyewe tuko Nairobi, tuko pahali hii mambo iko, lakini hatujai yajua, hatujai tembelea area kama Museum of Kenya. Ndio huyo nikaenda nikasoma historia ya birds, nikasoma types of birds zile zina exist in Kenya. Then nikaenda nikakutana na very important culture ya various tribe in Kenya. Ona guards ziko hapo za Wakikuyu, za Wakaba, za Wakalenjin, from almost all tribes. Hakuna tribe in Kenya ambayo haina historia yake. Nikaziona hizo zote ni guard hivyo, unaziona hivyo. So wakati uko hapo tembea, then nikaenda nikasoma mambo ya vitu zilitumika wakati wa Vasco da Gama. Wakati unasoma historia ya Kenya, mambo ya kina Vasco da Gama, venye walikuja kuexplore East Africa, venye walikuja wakasema hiyo ni historia yetu. Chondo, chondo ziko kwa kila kabila nchini Kenya, lakini hii mambo ya wanyama na wao ndio hao historia ya wanyama. Unaona wanyama venye gozi zao zilitumika kutengeneza maguo, unaona, unasoma unaingia. Hao nao ni wanyama ambao Museum of Kenya imekawausha ili wakae hapo. Wewe ukienda hapo unaona dovu. Mimi nimestuka leo kuona size ya dovu. Nikasema ikiwa dovu ni hii size, hii inaonyesha there is something unique about nature. Ikiwa hii ni dovu, size ya dovu wewe ni kubwa sana. Huyu naye ni mzee zebra. Ona zebra ukimlinganisha na dovu. Angalia hiyo dovu. Angalia hiyo dovu by Fred. Dovu ni kuu hii. Angalia mguu. Nayo hii ni skeleton yake sasa bila nyama. Then hapo wacha. Ina ndio huyu Mr. Buffalo. Mr. Buffalo, huyu ni ng'ombe ya kichaka. Hii mambo yote nakwambia nililipia just 300, na nililipia kuingia Museum 150, na kuenda kwa snake park nikalipa 150. Ona mzee twiga. Mzee twiga muone wewe. Hii kitu si mrefu. Hapa kuna mwingine mimi sikumbuki jina. Mzee lion amekaushwa wako hapo. Unaona? Kenya is very beautiful. Kuna pahali kwingi unaweza tembea. Ona meno ya lion. Wewe ungeiona wapi meno ya lion? Unapewa ka historia kadogo hapo kuhusu lion na wanyama hawa wengine. Mr. Cheetah ako hapo. Hii ni historia ambayo iko Kenya Nairobi. Just for 150 shillings kwa mtu mkubwa, na mtoto wako nilisikia ni karibu 100 hapo. So kuna pahali kwingi unaweza tembea, utembeza familia zako. Wewe nakuambia ukitaka ku discover these places, wewe fanya kitu moja. Wewe like, subscribe na unifollow. Mimi nitakuwa nakupletea various places in Nairobi, pahali unaweza tembea na familia yako, waende waone, wa discover new places. Ona vitu smart smart hivi. Kwa nini ukae na watoto kwa nyumba? Kwa sababu ati huna place ya kuwapeleka. And yet ukiwa na just 150 unaweza ingia Museum of Kenya, ukuje usome hii history, uonyeshe wanyama, wa discover, wajue mambo mingi sana. Habayo inafanyika hii nchi. Huyu ni Warthog. Mr. Warthog ako hapo. Ona, ona. Hii ni Warthog ambayo imekaushwa. Sasa utakuja uonyeshe watoto wako Warthog ikiwa karibu ni hii, inakaa hivi, muonyeshe meno. Huyu mtoto anakuwa na imagination. Ona chimpanzee. Huyu ni chimpanzee ama ni gorilla? Ona gorilla amekaushwa. Hii historia yote nimekuambia, mimi nimeiona leo, na mimi nimekuambia nitakuwa na kusaidia kudiscover Kenya. Kudiscover Kenya, nitakupeleka various places, nitakupeleka all hidden gems in this Nairobi. Nitakuwa na kupeleka na kupostia hapa. So the best thing you can do ni kufollow, kulike na kusubscribe. Ukifanya hivyo every weekend utakuwa unapata new places, na hiyo nitakupea na nitakuwa nakupea na nakupea budget ya kufika hiyo places, kwa sababu mimi nataka uanze kudiscover Kenya. Ona historia ya Turkana boy. Wewe unajua Turkana boy alidiscoverwa huko Turkana na mtu alikuwa anaitwa Kamoya Kimeu.
Na inaaminika ameishi 1.5 to 1.6 years. Ona zile tools alikuwa anatumia. Alikuwa anatumia kama stones na the likes. Unasoma historia yetu kama wanyama, buzi, nini, historia za kabila zote Kenya. Hii ni historia kama ya Wakamba iko huko, ya Wakalenjin iko huko, ya Wakikuyu iko huko, ya Wamasai iko huko, ya Wasaburu iko huko. So wewe ikiwa ni mkabila wa Kenya, wewe ni kabila ambayo uko Kenya, ukitembea hii this place nimediscover is a hidden gem. Ni hidden gem, ukipeleka watoto wako sidhani watakuja kusahau. Hawatawai ever kusahau these places. Ona historia money, pesa nchini yetu Kenya. Najua unaambia watoto wako kulikuwaga na 5 shillings ya karatasi, kulikuwa na 20 shillings ya karatasi. Sasa hiyo unaenda huku unaonyesha live. Hii ndio ilikuwa 5 shillings ya karatasi, hii ndio ilikuwa sumuni. Najua watoto wengi hawajui sumuni. Tuagiri hivo, watoto wengi saa hizi hawajui sumuni venye inakaa. So ukiwalete place kama hizi, ona, ona, hii yote historia ya pesa yetu, iko recorded na ikakua pasted hapo. Wewe unaenda unaonyesha watoto ile mambo unajua. Kwa sababu kuna pesa zimewahi kuwa Kenya, lakini hawa watoto hawajui. Wao wanajua sasa hizi, hii noti mpya, wanajua 1,000 mpya, 500 mpya, wanajua hii 200 mpya, wanajua hizi zimekuja na uhuru. Lakini ukiwauliza pesa za kitabu, hiyo pesa hawezi kuambia. Wakati pesa ilikuwa tamu, wakati pesa ilikuwa na value, wakati 200 ilikuwa pesa, wakati 500 ilikuwa pesa. Hiyo mambo yote utaambia watoto wako ukiwapeleka huku. Ona, hii ni sasa ni historia Ottoman. Venye hawa walikuja kudiscover Kenya, zile tools walitumia, unaona, venye waliingia East Africa, venye walikuja wakaleta religion kama Muslim from Turkey. Hizi vitu zote ziko recorded huvo. Venye watu wa huko coast huwa wanavaa. Ona all these records. Hii ni tools about